Ndugu zangu, kama mnavyojua, jana jiji letu liliingia kwenye huzuni kubwa kwa ajili ya ajali iliyotokea wanafunzi wa shule ya Gati Memorial. Kwa maana hiyo basi, na kwa ajili ya hatujui hata wako wapi mpaka dakika hii, na tunaamini wako hai, lakini mwingine ametangulia mbele haki. Nafikiri tutumie dakika moja kuwaombea hawa watoto kwa kukaa kwa utulivu. Raha milele wape Bwana, wapumzike kwa amani. Mheshimiwa diwani pamoja na timu yako, niwashukuru sana kwa ajili ya siku hii. Lakini Mheshimiwa diwani, mimi nimekuja leo nina mambo machache sana. Jambo lililonileta hapa ni zoezi la kupanda miti katika kingo za barabara kwenye mitaa ya kata yako. Na jambo hili nilibahatika kuongea na mwenyekiti Daudi wa mtaa huu wa Olkung'u siku tunazindua barabara inayotokezea kwenda bypass. Na niliona barabara ni pana, ina upana mzuri. Nikamwambia sasa, Arusha tuna utamaduni wa watu kuvamia kingo za barabara. Arusha sijui tumelogwa na nani, lakini mtu wa Arusha ana tabia, hata kama ana kiwanja kikubwa kule nyuma, atataka kujenga barabarani kabisa. Sasa nikasema ili tuweze basi kudhibiti huu ujenzi holela, pamoja na kwamba sio namna sahihi sana, lakini tupande miti kwenye kingo za barabara kuonyesha mpaka unatakiwa uwe wapi. Mheshimiwa diwani, ukiangalia barabara yako hii imewekwa beacon na serikali, inaonyesha kabisa mwisho wa barabara ni wapi, lakini ukiangalia nyumba zingine unakuta mtu kapenyeza kama ka nusu mita barabarani. Sasa hii huu sio ustaarabu. Huu kwangu mimi naona kama ni tunataka kurudi kwenye miaka iliyopita. Kuvamia maeneo ya wazi ya serikali si haikubaliki kabisa. Kwa hiyo Mheshimiwa diwani, cha kwanza mimi nikuombe, tunapopanda miti hii basi elekeza na kwa wenye viti wako wa mitaa na watendaji wa mitaa kwamba kwa yoyote anayevamia eneo la wazi la serikali achukuliwe hatua. Mtendaji wa kata huko mahali hapa, nikupe maelekezo pia. Ukiona mtu amejenga kwenye hifadhi ya barabara, chukua tu ile rangi ya kuweka X, weka X kwa sababu ni kazi yako. Tusisubiri watu wa mipango miji, hawako wengi sana. Hili ni la kwangu la kwanza. Lakini Mheshimiwa diwani, la pili, miti inaleta kivuli. Lakini kivuli ni kitu kimoja, lakini miti pia inaleta mvua. Alisema mwenyekiti mstaafu Pesa kwamba eneo hili sasa hivi mvua inakuja mara kwa mara kwa sababu tumepanda miti. Lakini tuendelee kupanda miti ili iweze kuleta kivuli, iweze kuleta mvua na iweze kuleta hali ya hewa nzuri. Jambo la tatu, Mheshimiwa diwani pamoja na wenye viti, ni jambo la usalama. Ninasikia kwamba eneo lenye miti mingi, kuna maeneo yamepandwa miti mingi, kwamba vibaka wanajificha pale kwenye hiyo miti. Mimi niombe, jukumu la ulinzi wetu haswa sio la polisi, ni la sisi wenyewe. Wenye viti wa mitaa, watendaji wa mitaa, jukumu hili ni la kwenu. Na bahati nzuri mwenyekiti wa mtaa una mtu, kuna polisi anaitwa polisi jamii. Kuna polisi kata, lakini nafikiri kuna polisi mitaa siku hizi. Kwa hiyo mwenyekiti, una ulinzi wa kutosha. Mimi niombe tusimamie swala la ulinzi kwa pamoja, kuhakikisha mitaa yetu inakuwa salama. Tujenge jamii ya kistaarabu. Jiji la Arusha unavyoiangalia, Mheshimiwa Rais ametupa yani upendeleo wa hali ya juu sana. Kuna wapinzani wanasema tukisema jiji limepewa upendeleo ni kama Mheshimiwa Rais ni wa jiji la Arusha. Hapana, lakini jamani, wanasema mnyonge muoneeni, lakini haki yake mpeni. Hivi kwa jiji la Arusha tunataka tufanye nini? Rais ametupa pesa ya kujenga uwanja, ametupa pesa ya kujenga stendi ya magari kubwa kabisa kule eneo la bondeni, lakini na pesa nyingi kwa ajili ya barabara, miundombinu ya elimu na afya. Sasa vitu vyote hivi vinatakiwa visimamiwe, na wasimamizi ni nyinyi wenye viti wa mitaa. Kwa hiyo niwaombe kwa pamoja tushirikiane kuhakikisha hilo linatokea. Na wenye viti mlioko mahali hapa leo, mimi niwape hongera sana. Mwenyekiti wa Olkung'u rafiki yangu Daudi, lakini wa Erengau na mwenyekiti wa wapi Mapambazuko bondeni kati, mimi niwape hongera kwa sababu kata yenu ina wenye viti wa mitaa 8, si ndio? Nyinyi mmekuja mitaa mitatu. Naomba tumeni salamu zangu kwa wenye viti wa ile mitaa mitano iliyobaki kwamba hii miti leo tutazindua zoezi la kupanda kwenye hii mitaa mitatu, lakini tutaiacha hii miti hapa ili kila mtu aweze kupata miti kwenye ila kila mwenyekiti aweze kupata miti kwenye nini, kwenye mitaa yake. Lakini ndugu zangu wenye viti, niwaombe pia, serikali haiwezi kuja kuwatunzia miti hapa. Naomba waamini, wahamasisheni watu wanaokaa kwenye barabara hii kwamba huyu mwenye nyumba hapa, jukumu la kutunza miti iliyoko mbele ya nyumba yake ni ya kwake. Serikali imekupa bure, kwa nini usitunze? Kila mtu akiweza kutunza eneo la mbele ya nyumba yake, mtaa mzima unakuwa umeme.
pandwa miti. Na leo tunatoa miti ya kama aina tatu au aina nne. Aina ya kwanza miti tunayotoa ni miti ya matunda. Unaona huu mti hapa? Huu ni mpapai. Mti huu ukiupanda ndani ya miezi mitatu mpaka sita unapata matunda ya mipapai. Kwa hiyo hii ni aina ya kwanza ya miti, naomba muitunze. Aina ya pili ya miti ni huu mti hapa. Unaitwa mjakaranda. Huu mti ni kwa ajili ya kutunza nini? Ya kutunza mazingira, lakini na kufanya pia mji upendeze. Unatoa maua yale ya papo hasa kipindi cha Christmas. Kwa hiyo hatupandi hii miti kwa bahati mbaya, tunapanda kwa malengo. Aina ya tatu ya mti, naomba huo mti wa mlonge hapa. Huu mti ni dawa. Huu ni unaitwa mlonge. Ni dawa ambayo ina matumizi ina manufaa makubwa sana kwa afya zetu na miili yetu. Unaweza kutumia kama mboga, unaweza kutengeneza kama chai, unaweza kutumia kama juice na kadhalika. Kwa hiyo tupande miti hii pia ituweze kutusaidia kwenye lishe yetu. Na aina nyingine ya miti ni miti ya kivuli. Mti kama hapa unaitwa kroto, nafikiri huu hapa. Mti huu unaitwa kroto. Jina la Kiswahili sijui, lakini huu mti ni kwa ajili ya kivuli. Pia unapendezesha mji. Amina, barabara zetu na mitaa yetu. Wewe ndugu zangu, mimi niwaombe wenye viti tushirikiane kwenye hili kuhakikisha kwamba miti tunayopanda leo hakuna hata mmoja unaokufa, kwa sababu wanaohusika na utunzaji ni wakazi walioko kwenye barabara hii. Kila mtu atunze miti. Na Mheshimiwa Diwani, mimi nitajitolea, sio kwa kata yako tu, kwa kata zote 25 ya jiji la Arusha kufanya ziara. Nikija hapa nitakuita Mheshimiwa Diwani, mtwende tukatembee kwenye mtaa labda wa Irangau, mtaa wa Olkungu, mtaa wa labda wa Bondeni Kati kule au Maskiria, tuangalie nini kimefanyika. Na tutatoa pia na hamasa na pongezi kwa wenye viti waliofanya vizuri kwenye mitaa yao. Kama mitaa yako tumekupa miti 200 na yote imeota, si wanasema mcheza kwao utunzwa. Kwa hiyo tutawatunza, tutawapongeza, lakini niombe kueni na uzalendo mkubwa wa kuhakikisha miti hii inatunzwa kwa namna yoyote ile.